Namjambo. Tunashukuru Mungu kwa mafundisho. Tunashukuru Mungu kwa mafundisho na namna ambavyo ananena nasi katika maneno ya uzima kwa njia mbalimbali kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wako. Tamari, neema ya Mungu inayoshinda, sehemu ya pili. Neema ya Mungu inayoshinda, sehemu ya pili. Tuliona huyu mama na nitarudia kidogo kwa namna tofauti mambo ya mchana. Alafu tutaangalia jambo moja kubwa tu. Jambo moja ambalo linafanya Tamari aingie katika somo hili kwa vipindi hivi ndani ya juma hili. Tuliona kwamba Tamari ni Mkaanani, sio Mwisraeli. Lakini ukisoma pia utagundua hata mama mko wake hakuwa Mwisraeli. Usisahau, ndio maana tunazungumzia habari za neema ya Mungu inayoshinda. Kwa sababu Mungu sio Mungu wa Israeli kwa maana ya damu, Israeli wa damu peke yao. Ni Mungu wa mataifa yote. Katika yale ambayo tuliyaangalia mchana, jambo ambalo unaweza kuona kwa mtasari ni kubadilika kwa hali ya Tamari. Change of Tamar's status. Status yake ilibadilika kutoka binti kuwa mke wa Eli. Alipoolewa, hakuolewa bila utaratibu na tabia nzuri, aliolewa kwa utaratibu kabisa Tamari. Status yake ikabadilika, akawa mke wa Eli. Ikabadilika baada ya kifo cha mume wake, akawa mjane. Ikabadilika tena, akawa mke wa Onani. Kwa taratibu ambazo tulieleza mchana ule. Change of status. Naomba uangalie vile ambavyo, ikiwa kuna madamu ambaye ameweza kubadilishiwa status yake. Tamari ni mara kadhaa. Akafiwa tena na Onani. Katika hizi status ya kwanza na ya pili, ya kuwa mjane, anayembadilishia hiyo status, usisahau, ni Mungu. Sisi leo tunafurahi kwamba yameandikwa. Lakini wakati ule mume wake anakufa, yule wa kwanza, ingawa Biblia imesema alikuwa muovu, lakini hatuambiwi ni uovu upi. Leo tunajifunza habari za Nabali, tunajua uovu wake, lakini alikaa na Abigaili. Hata alipokufa Nabali, Abigaili aliomboleza. Tamari anabadilishiwa status yake yenye maumivu, na anayembadilishia
ni Mungu. Tunaelewa kidogo sana kuhusu hali zetu zinavyobadilishwa. Tunaelewa kidogo sana. Baada ya hali hiyo, baada ile status Mungu kuibadilisha, sasa anabadilishiwa status na mkwe. Tulisoma mstari wa 11, rudi nyumbani kwa baba yako ukakae katika hali ya ujane mpaka Shela awe mtu mzima naye ukaolewe naye. Hapa amebadilishwa status ambayo haikuwa kitu cha kawaida kwa taratibu iliyokuwa inaongoza habari ya mtu ambaye amefiwa hana mtoto. Yuda anaibadilisha, anamfanya aishi kama mjane ingawa kisheria ni mke wa Shela. Mazingira yale ni magumu, ni machungu. Yuko kwao kama mjane, wakati ukweli ni mke wa Shela, kisheria ni mke wa mtu, lakini kiwarisia ni mjane, yuko kwao. Na usishangae, katika mambo mengi leo duniani status ziko namna hiyo. Baadhi ya wanandoa na maandisha katueleza hivi, kwa nini alimbadilishia hiyo status? Alimuona kwamba ana hujuma kwa familia yake. Huyu mama anambatana na kifo. Kwa hiyo aliona anakuja kuleta janga kwa familia, atafuta familia. Mwandishi anasema alifanya hivyo kwa sababu Shela asije naye akafa. Kwa hiyo Tamari akafahamika ni muuaji wa vijana wa Yuda. Kwa hiyo akakaa ndani ya kipindi hicho. Ndani ya kipindi hicho Shela ni mkubwa, hakuna taarifa yoyote. Ndipo Tamari akaelewa fika alidanganywa. Katika yote hayo utamuona Tamari akibishia lolote. Kila status yake ilivyobadilika utamuona akitekeleza. Mpaka anaenda nyumbani anatekeleza. Anini anafanya hivyo? Anamuamini baba mko wake ni mwa haki, atatekeleza kauli yake. Kwa hiyo hana shida na hiyo, aliitenda hata kama alijua kisheria ina shida, ila aliamini baba mkwe atatekeleza. Baada ya yote hayo kuthibitishwa ya kwamba kumbe si kweli, wakumpatia taarifa nao, wakamweleza Shela ameshakuwa mtu mzima. Hapa sasa Tamari anachukua hatua ya kubadilisha status yake mwenyewe. Soma mstari wa 14. Kule kwingine kote alibadilishiwa na Mungu, alibadilishiwa na mkwe. Sizazungumza kiundani namna ambavyo Onani alimbadilisha ile status, akamfanyia kama sio mke wake. Tepo kwa tunasoma ule mstari wa 7 wa 8, wakati Onani anataka mali za huyu mkaka yake aliyefariki, lakini hataki wajibu unaoambatana nao, na hivyo anambadilisha kumfanya kama kahaba na kama chombo tu cha kuridhisha jamii kwa ajili ya kuchukua uchumi wa kaka yake. Ni hiyo status hiyo alimfanyia uhuni, anamabuse, na hiyo anafanyiwa tu yeye. Soma mstari wa 14. Hatimaye na yeye akaanza kuchange status. Soma hapo Mwanzo 38
Niwaambia kwamba mambo yote yako hapo. Mwanzo 38 na mstari wa 14. Akavua nguo za ujane wake, akachange status aliyopelekwa nayo kule kwao nyumbani, akaibadilisha kutoka ujane, akavaa nini? Kavika utaji, kajifunika uso. Ndio. Akakaa karibu na njia ya kuenda Timna, kwa sababu aliambiwa baba mkwe atapitia njia hiyo. Maana aliona ya kwamba, aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima. Shela amekuwa mtu mzima, ijapokuwa hakuozwa awe mkewe, lakini hajapewa awe mume wake. Alipoona nimetapeliwa na baba mkwe wake, anapita anaenda mahara kwa huduma ya ukataji sherehe, ukataji manyoya ya kondoo, akabadilisha status yake toka mjane kuonekana kahaba. Haibadilishi kwa jambo lolote. Naomba uone vizuri jambo hili. Kuna kitu ambacho tutakuja kuzungumzia hapa jioni, muda huu, muda sio mrefu. Kwa hivyo akabadilisha. Na ndio naona baada tu ya ile kazi aliyoifanya, alirudi tena akavua utaji, akatoa na hicho kila kitu, akavaa tena mavazi ya ujane. Kwa hiyo sasa hapa anabadilisha status yake kwa makusudi maalum, kwa kuwa Yuda baba mkwe alimtapeli. Na hiyo inaitwa crooked method, njia iliyopinda. Anaitumia kwa nini? Anaitumia, tutakuja kuona kwa nini anatumia njia hiyo iliyopinda. Lengo lake ni nini? Kwa nini Tamari alifanya alichofanya? Na alikuwa waajabu sana Tamari, kwa sababu alipoambiwa naweza kuingia kwako, maana ameona ni kahaba, akamwambia utanipa nini kama ujira? Nazopatia mbuzi. Lakini kwa sababu hakuwa naye wakati huo na rafiki yake, akamwambia basi uweke vitu rehani, unawekea vitu gani? Huyu dada akachagua, nipatie fimbo, nipatie muhuri, nipatie pete. Na unajua vile alivyokuwa anadai muhuri, hakuna biashara yoyote inayofanyika bila kuweka muhuri. Hajachukua vitu vya ovyo. Anachukua fimbo. Fimbo ilikuwa na maana kubwa sana. Usifikiri sasa fimbo anapeleka wapi. Unaweza kuona upana wa akili ya Tamari. Vile vitu alivyovichukua rehani ni vitu muhimu mno kwa taifa wakati ule na kwa mtu yeyote kama Yuda. Na kwa sababu ana hakika ana mifugo, ataleta, akampa. Alipoondoka yule mama mbio akaondoka. Sasa anamtuma rafiki yake apeleke, hakuti mtu. Ulizia kuna kahaba jamani, wanakaa hapa kahaba, hapa hapajawahi kuwepo kahaba. Akarudisha jibu kwa Yuda, sijamkuta. Sema basi mwacha achukue, sije tukaojitia aibu. Ndio maandiko yanasema hivyo, sije tukapata aibu bure, acha. Biblia inasema baada ya miezi mitatu taarifa ikaja kwa mkwe wake, huyu mkwe wako ni mjamzito. Sasa naomba usikilize vizuri, uone ya kwamba alichokifanya Tamari sio muhuni. Tamari hakuwa muhuni. Kwa nini alifanya hivyo? Jambo la kwanza, miaka ilikuwa inaenda, kuna status moja kubwa alikuwa hajaipata, na ile status ni kuitwa mama. Katika Israeli na mashariki yote ya kati, kuolewa kwa mama, kwa mwanamke yeyote, mpaka habari ya ngono haikuwa kilele. Kirere ilikuwa aitwe mama. Kwa nini? Kuitwa mama ilikuwa ni ushahidi wa utendaji wa Mungu kwa mwanamke. Ilikuwa ni ushahidi ya kwamba mwanamke huyu yuko hai, na kwa sababu yuko hai Mungu amemuisha. Ni ushahidi wa utendaji wa Mungu kwa mwili wake.
Na ndio maana mnakumbuka siku ile wakati Raheli mwenzake Lea anazaa watoto, yeye hana watoto, alimwambia Yakobo, nipe watoto vinginevyo nitakufa. Hiyo ni Mwanzo sura ya 30. Na Yakobo akasema, ha? Kwani mimi ni Mungu mimi nizuie watoto? Mimi sio Mungu. Ilikuwa ni kinyang'anyiro kikubwa mno. Status ya kuitwa mama ilikuwa inadhihirisha ukaribu alionao na muumbaji. Na yeye kama hajafikia hapo, hajawahi kuolewa, hana heshima yoyote. Mbili, miaka inaenda, Shera amekuwa mtu mzima, anaenda kufikia kukoma siku zake kama mwanamke, hana mtoto, lakini anajulikana kisheria ni mke wa Shela. Miaka inavyosonga, menopause inakaribia, karibu anapita kwenye dunia kama hajawahi kuolewa, wakati aliolewa kwa heshima, amemtunza maadili yote, amekuwa msikivu kwa maelekezo ya baba mkwe na amekuwa mwaminifu kama ambavyo neno linasema. Lakini miaka inaenda, akifahamika kama mke wa Shera, lakini anakaa nyumbani kama mjane, amewekwa kwenye sitofahamu. Umri unasogea, karibu atakoma siku na sifa za kuzaa kwa mwanamke. Lakini sio hilo tu peke yake. Tamari alikuwa na picha pana mno ya uzao. Unajuaje kwamba ana picha pana ya uzao? Moja, vitu alivyovidai kuwa rehani kwa mkwe. Mbili, kule kubadilisha status yake kwa baridhaa yake mwenyewe. Hakuibadilisha ili awe kahaba. Na unajua maneno yako mawili yametumika ambayo Kiswahili wameatafsiri tu kama kahaba. Akaonekana kama kahaba. Lakini alipomtuma yule rafiki yake, akauliza, je, kuna kahaba hapa? Kahaba ni professional, ni taaruma. Katika wakati ule mtu akiitwa kahaba, anayefanya kazi ya kujiuza, ilifahamika kabisa. Neno hilo kwa Kiebrania ni tofauti na lile ambalo halivyoonekana. Yaani ile neno halivyoonekana kwamba ni kahaba, mwandishi ametumia neno lisionyesha ya kwamba hakuwa professional, haikuwa taaluma yake, haikuwa kazi yake wala status yake. Ila yeye aliamua kuashum, aliamua kuichukua kwa lengo sio la kujiuza. Ana agenda ya siku za usoni. Na yule rafiki yake alipokuja anauliza, yuko wapi hapa kahaba? Neno lililotumika ndio lilomaanisha mtu anayeishi kwa kazi ya umalaya, ndio inalotumika pale. Lakini lile la kwanza, akavaa, akaweka kichwa, akafunika, yani alifanania, lakini moyoni yeye hakuwa hivyo. Kwa hiyo wakati huyu mwanamke analala na Yuda ambaye ni baba mkwe, hakufanya hivyo kwa upendo, hakufanya hivyo kwa matashi yake, hakufanya hivyo kwa kufurahi. Ndio maana baada tu ya adhima hiyo alirudi haraka nyumbani, akabadilisha mavazi, akawa tena mjane, akasubiri mtego ulipuke. Ha, sasa nini kinafanyika hapa? Taarifa zikafika kwa mkwe wake, Tamari ni mjamzito. Biblia inasema katika mstari wa 24, hebu soma. Soma mstari wa 24. 24, neno la Bwana linasema. Linasema, ikawa baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu, Yuda akapewa habari kwamba, wakapeleka watu habari, mke wa mwana wako Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Umesikia? Ana mimba. Ana mimba gani? Haramu. Umesikia alivyosema, mke wa nani? Wa mwana wako anayeitwa Tamari amefanyaje? Amezini na ana ujauzito haramu. Yuda alijibuje? Yuda akasema, mm-hmm, mtoeni akateketeze.
ateketezwe. Aletwe achomwe. Mtoeni ateketezwe. Mstari wa 25. Alipotolewa alituma watu kwa mkwewe. Na yeye akatuma watu kwa mkwewe. Akisema. Akasema hivi. Mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Huyo aliyenipatia mimba ndiye anayemiliki vitu hivi. Akasema. Akasema. Tambua basi. Tambueni basi. Vitu hivi ni vya nani? Mukivitambua ni vya nani ndiye muhusika. Pete hii na kamba hii. Pete. Na fimbo hii. Kamba na fimbo. Yuda akavikili akasema. Yuda akaungama akasema. Yeye ni mwenye haki kuliko mimi. Huyu mama ni mwenye haki kuliko mimi. Kwa kuwa sikumpa shela mwanangu. Sikumpa shela mwanangu. Wala hakumjua tena baada ya hayo. Wala Yuda hakumjua tena Tamari baada ya tukio lile. Komea tu hapo. Kwa nini alifanya hivyo? Mwandishi ametupatia alidanganywa. Status yake imechafuka. Lakini alikuwa anatafuta kuitwa mama mwenye sifa katika Israeli. Alifanyiwa jeuri, akachagua njia iliyopinda kumrudisha Yuda kwenye njia iliyonyooka. Ndipo unaona kwa nini somo linaitwa Tamari, neema ya Mungu inayoshinda. Njia ile imepinda ujawaiona. Mchana nilieleza ya kwamba kulikuwa na uelewa huo wa mtu kumrara na baba mkwe ikiwa amekufa mume wake bila kupata mtoto. Hizo kwa ni sheria za wale ambao tuniliwataja, Wahiti, Waashuru na hata baadhi ya Wakanani. Lakini kwa Waisraeli haikuwa hivyo. Napozungumza Israeli nazungumzia Yakobo na watoto wake na familia yake yote. Haikuwa hivyo. Kwa hivyo wakati huyu mwanamke anafanya hivyo, alikuwa ana wazo pana la kuwa mama atakayeweka mrithi. Na sasa ngoja uone hatari yake ilivyokuwa. Ilikuwa ni so complicated. Very, very complicated. Hatua aliyoichukua alifanya kwa gharama kubwa. Nini? Kumbuka baba mkwe amekwisha fiwa mke wake. Kumbuka amebaki shela na hajaoa, yuko pale. Huyu mama miaka inaenda, alichokuwa nakiona mbele yake ni hii kuhakikisha kizazi cha Yuda kinaendelea. Nisikize vizuri. Uone mawazo mpana aliyokuwa nayo. Alishajifunza ndani ya ile familia, alishajua Mungu wa Israeli. Visa vyote alivifahamu na ni kweli kabisa. Na huko mbele baadaye utamwona baba mkwe wa babu ambaye ni baba yake na baba mkwe wake, kwa maana Yakobo. Kwa sababu hii ni sura 38, bado Yakobo yu hai bado, kwa sababu mpaka Yakobo anakufa kwenye sura 49. Kwa hiyo bado baba yule yuko hai ambaye sasa ni babu yake na huyu Tamari. Kwa hivyo visa vyote wanavyo juu ya Mungu wa Israeli, alivyomtokea, alivyofanya 1, 2, 3, viko very fresh. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ya kwamba atatokea katika ukoo huu na atakayekuja. Nani ambaye hakujua tabia isiyofaa ya Reubeni? Nani ambaye hakuwa shahidi wa ustawi na uimara wa tabia ya Yuda? Asilimia kubwa ya watoto wa Yusufu, watoto wa Yakobo, walimjua Yuda kama kiongozi katika pora walipokuwa wote kama vijana. Wote wangali bado hata hawajaoa, walifahamu Yuda. Ndio maana ni Yuda pekee aliyetoa wazo, tusimuue ndugu yetu Yusufu, tumtoe kwenye birika. Lakini wakati huo Rubeni aliogopa kwa sababu ya ukali wa Simeoni pamoja na wengine, mfalme mtu wa ndoto auawe. Ni Yuda aliyewashawishi ndugu zake wote wale 9 wakakubali wazo lake. Kuliko afe tumuuze, alikuwa Yuda. Lakini sio tu aliyekuwa anamsikia ndugu zake, bado baba yake alikuwa anamsikia Yuda kuliko watoto wake wengine wote. Nilizungumza mchana ya kwamba ndiye aliyekabidhiwa Benjamini, wakati Yusufu anasema mleteni huyo mtoto nijue ninyi ni wa kweli. Alikabidhiwa Yuda. Na ni huyu Yuda hata wakati wa kifo chake Yakobo alisema ndugu zako watakusifu. Kwa hiyo
Tamari alishaona picha kamili ya mwelekeo wa uzao wa huyu baba mkwe. Kichwani mwake alichokuwa anakiona kwa kuwa aliolewa na kijana wa kwanza. Usisahau ya kwamba mtoto wa kwanza alikuwa na kipaumbele kikubwa mno cha kutokea mzao. Na kwa sababu hiyo, wakati Onani anamwambia ingia kwa huyu shemeji yako awe mke wako ili umuinulie uzao, alikuwa aje mtoto wa kwanza, prototokos kwa Kiyunani, bekora kwa Kiebrania, ambaye ndio mtangulizi, ambaye anayekuja alitazamiwa atokee hapo, yeye ajae mzao wa mwanamke. Na kwa kuwa Tamari ndiye aliyeolewa wa kwanza kwa kijana wa kwanza aliyetazamiwa Onani amuinue, yeye akasariti. Sasa anamsubiri atokee kwa Shera. Shera mzee amemgomea. Yule mama hataki tu kuitwa mama, anaiona hiyo picha mbele yake, uwanja mpana uko mbele zake. Na kwa sababu hiyo njia aliyochagua ni fake kwa uelewa wake duni. Ndipo unaona neema ya Mungu jinsi inavyofanya kazi. Mwishowe hakuna mahara tunakosoma, naomba usikilize kitu cha pekee sana. Hakuna mahara tunaposoma ndani ya tukio hili ambako Mungu alitokea moja kwa moja na kucrash. Ila ukweli ni huu, si kwamba aliridhia njia aliyotumia Tamari. Njia aliyotumia Tamari haiungi mkono na andiko, kwa sababu ni njia ya aibu kulala na baba mkwe. Lakini Biblia inasema ndio maana hakuingia kwake tena. Ndio fungu linamalizia hivyo. Ni kama ilivyotokea, hakuingia kwake tena. Ni kama unavyoona, nitakuja kueleza huenda siku nyingine hapa katikati. Hicho ndicho kilichotokea. Tamari aligharimu. Kwa nini aligharimu? Aligharimu kuitwa muhuni, aligharimu kwa gharama hizo zote, na alikuwa tayari agharimu kifo. Kwa nini ilikuwa ni kifo? Naomba msikize vizuri hapa mwishoni. Kwa sababu Yuda amedhihirika maisha yake hivi karibuni kuwa muongo. Akitamka hiki sicho alichokusudia. Kwa hiyo wakati huyu Tamari anachukua hatua, alishaona dalili hiyo. Na hivyo kesi imeletwa, mahakama imeketi. Na kwa sababu hiyo mtoweni auawe, sio kwa mawe, ateketezwe. Huyu mama alijua, ingawa hakujua mauti sio kwa moto, alijua atapigwa mawe, maana ni mke wa Shera kisheria. Naona mwandishi anaeleza vile. Lakini amethubutu kuwa mjamzito, na mjamzito ambaye ni tukio la aibu mno. Yaani kwake yeye itamletea aibu mno, lakini kichwani mwake anaona picha mbali kubwa ya continuity ya ufamilia anayekuja, mzao wa mwanamke. Na yeye anaona, mimi kama ndio njia yangu, mke wa kijana wake wa kwanza, anaona Mungu atapitishia kwangu, lakini hapa kuna anayezuia. Akaingia, akaikumbatia hiyo ahadi kwa gharama ya kifo chake. Alijua Yuda hapa alipofikia ndiye mwenye maamuzi ya mwisho, ndiye tu atakayempatia rehema ya kuishi ama ya kifo. Akuishi maana yake akiri, mimi ni muhusika, huyu ni mwenye haki. Ilibaki kauli ya Yuda pekee. Yani umejiweka kwenye eneo ambalo umewekeza usalama wa uhai wako kwa mwanadamu mmoja, kwa kauli yake moja. Akikanusha, hakuna vipimo vya DNA. Lakini ilikuwa ni matata mno. Ama Yuda akikiri, maana yake amekiri, amekiri makosa yake, na amekiri juhudi na manyanyaso aliyopitia huyu mama, na hivyo atamtamka mwenyewe ni mwenye haki. Lakini akikataa, vitu hivi si vyangu, hata kama ni kwa uongo, yule mama alikuwa tayari kufa na wale mapacha wake tumboni. Ndio maana unaona ni kweli mbinu aliyotumia ni mbaya, lakini Biblia inaieleza kwa namna hii, uelewa wake wote ulikuwa umefikia mwisho. Alichokuwa yule mama anapigania haikuwa kwamba aonekane na yeye alizaa,
Naomba unisikize vizuri. Yule mama alikuwa anapigania continuity, mwendelezo wa neema ya Mungu kwa ulimwengu mzima, kwa mzao ajaye. Wakati Yuda analinda status yake ili aonekane yeye ni patriarch, ni mzee wa imani, anatumia udanganyifu kulinda status yake ambayo kwa nje anaishi tofauti. Huyu mwanamke na yeye akafikia hatua alitumie hiyo status hiyo hata kama ataonekana ni mwanamke mbaya, muhuni, anayetega baba mkwe, hafai kabisa. Habari njema ni hii, katika dakika ile aishi na wale watoto tumboni ambao kwa wakati hakuna aliyejua ni mapacha, ama afe na watoto wale kwa ajili ya aibu iondoke kwa Israeli. Na Yuda kwa mara ya kwanza, naomba usikize vizuri, ndicho kilichofanya Yakobo aendelee kumsikiliza Mungu juu ya Yuda. Yuda mbele ya raiki ya watu, katika tukio la aibu kabisa, Yuda alikiri, akatubu, akaungama. Neno ni kama lile la mke wa Pilato, hakika Tamari ni mwenye haki. Jana nilielezea hilo neno kwa upana jinsi ilivyo. Yuda akasema huyu mwanamke jamani ni mwenye haki kisheria na mahakamani, ni mkamilifu na hana hatia, perfect and innocent. Haleluya. Wakati watu wanamuona Tamari kama mwanamke anayetega mpaka baba mkwe mwenyewe anakiri huyu ni mkamilifu na hana hatia. Ndipo maana katika kitabu cha Ruthu, hebu soma hilo fungu la mwisho uone huyu mama sio tu kuanzia hapo akaja akatajwa Mathayo, lakini ametajwa kitabu cha Ruthu. Ruthu sura ile ya 4 na mstari wa 12. Neema ya Mungu ilivyomfunika yule mama, ni kweli kabisa uelewa wake uliishia hapo, lakini alikuwa na agenda kubwa iliyotembea ndani ya akili yake. Mzaliwa wa kwanza, prototokos bekora, atakayepita kupitia kwa Yuda. Na kwa sababu hiyo mama huyu alikanyaga hiyo hatua kwa ujasiri, kwa gharama ya kifo chake. Lakini Mungu bado aliandika, haikuwa sahihi njia aliyotumia, lakini kwa sababu aligharimu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu kwa uelewa wake huo mdogo. Ruthu sura ya 4 na mstari wa 12, hapa ni habari za Ruthu na kuolewa kwake na kuzaa watoto kwake. Angalia ile ahadi ya baraka inayotajwa inavyounganishwa na mwanamume huyu. Kitabu cha Ruthu bado kinapatikana kwenye Biblia ulionayo. Ningelikuwa na wanafunzi ningelisema ukitoka tu kitabu cha Wakorinto unakutana na kitabu cha Ruthu. Maana naweza kukuta Biblia na shangaa, Biblia yangu haina kitabu cha Ruthu. Mmeikuta? Hebu soma sasa. Mstari wa 12. Sura ya 4 kitabu cha Ruthu mstari wa 12. Tunapomalizia. Sura ya 4 mstari wa 12 anasema nyumba yako na ifanane na nyumba ya yake Peresi. Wanamwambia Ruthu nyumba yako na ifanane na nyumba ya nani? Ya Peresi. Peresi. Ya Peresi. Peresi ndio mtoto aliyezaliwa kwa huyu Tamari pamoja na Sera. Nyumba yako ifanane na nani? Na nyumba ya Peresi. Ya Peresi. Alafu ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda. Ambaye Tamari alimzalia Yuda. Kwa wazao atakao kupa Bwana katika mwanamke huyu. Katika mwanamke huyu. Ukifuatilia utagundua baraka ya Mungu kwa waliobadilishiwa status na wale walioamua kuwekeza maisha yao kwa gharama zote kwa ukweli walioujua, hata kama kwa wakati wetu wa leo ulikuwa ni ukweli ambao haukuwa ukweli kitendo alichochukua, lakini ukweli aliokuwa na ufahamu, alikuwa anapigania urithi wa ahadi kwa ufalme wa mbinguni, na huo alikuwa tayari kwa gharama yote ile. Sasa ametajwa katika Biblia hatua kwa hatua mpaka kitabu kile cha Mathayo. Yesu anapotajwa alivyotokea, unamuona Tamari akitajwa. Kwa nini imekuwa hivyo?
Tamari kote alikubali. Nisikilizeni vizuri, alibadilishwa status, anakubali. Badilishwa status, anakubali. Safari hii kweli yuko mikononi mwa baba mkwe, akitamka afe atakufa. Lakini ona akili aliyotumia safari hii, akaresisti, akaigomea. Lakini hakuigomea kwa kusema hapana, huyo anawadanganya, ndiye amehusika. Alitumia hekima ya hali ya juu, akamwacha Yuda ahukumu. Hebu ninaleta vitu hivi, tambueni ni vya nani. Akifahamika mwenye vitu hivi, ndiye amenipa ujauzito. Ilikuwa ni test, ni mtihani mkubwa sana aliofanya yule mwanamke, na mwisho akatamkwa kwenye mahakama mbele ya watu wengi, na yeye aliyetaka ateketezwe akasema ni mwenye haki. Neema ya Mungu iko nasi katika kubadilishiwa status kwa namna yoyote ile. Ama Mungu ameruhusu ibadilike, au watu wameibadilisha. Usilaumu katika hali kama hiyo. Neema ya Mungu bado inatenda kazi. Usije tu ukanukuu alikofanya Tamari, maana Tamari hakuwa anajua upana zaidi. Yeye alidhani anaweza akamfanya akamtetea Mungu kwa njia hiyo ambayo imepinda. Ni hilo tu, kwa sababu sisi leo tuna nuru pana. Lakini kama angelikuwa na nuru pana kama sisi leo, huenda tungesikia kitu kingine ambacho Tamari angelifanya. Ana picha pana mno, sio tu ya kupata mtoto aitwe mama. Yeye ana agenda ya Mungu maishani mwake, na hivyo amekuwa mvumilivu wakimbadilishia status. Amekuwa mjane, na Mungu ndiye anayeua mume wake wa kwanza, anaua mume wake wa pili. Wakati fulani, ndugu zangu wapendwa, ndio maana nikasema usisikitike kiasi cha kumnunikia Mungu. Uwezi jua neema ya Mungu inayobadilisha, inayoshinda. Na kwa sababu hiyo, jioni ya leo, chukua nafasi utafakari maumivu mengi unayoweza kuyapitia, na vile ambavyo ulimwengu umekufanya ubadilishwe status, na ambavyo unaonekana na kusomeka tofauti kabisa kwa watu wengine. Halafu kisha uingie katika mtazamo wa Tamari, katika yote hayo alipitia. Lakini jambo la pili, je, umewahi kupitia hatua ambayo na wewe ulifanya kama Tamari? Ingawa una nuru pana kabisa, ukaamua kufanya kibinadamu kama vile unaweza kumsaidia Mungu. Unapotafakari hayo, ujue ulifanya tu, na Mungu ameandika hii ya Tamari kutusaidia tu kujua ya kwamba Mungu hakuridhia aliyochukua hatua hiyo, na ndio maana alitoa hicho. Lakini Mungu alikuwa na upana zaidi, aliona moyo wake na njozi yake kwa neno lake. Alimzawadia mkombozi kupita kwa Tamari, mwanamke wa Kanani aliyefanywa mzaa katika yote hayo, na aliyefiwa mara mbili, na bado aliyefanywa unyanyasaji chumbani kwa sio siku mbili wala tatu, kadhaa. Kwa wakati huo anataka vitu vyake, lakini anamdhalilisha. Ndiye pekee anayejua akapitia hayo yote. Huyu ndiye aliyeonekana analeta mauti nyumbani na baba mkwe wake. Na hiyo yuko ndani asitofahamu, ni mke wa mtu kwa kisheria, lakini kwa uhalisia anaonekana ni mjane. Ndani ya kipindi hicho chote alichoishi alikuwa mwaminifu. Huyu hatimaye neema ya Mungu ilimtaja hana hatia. Fanya unachoweza kwa uelewa wa neno la Bwana, usiende zaidi. Mungu atakutamka u mwenye haki. Na kwa sababu hiyo, ikiwa Tamari yuko kwenye listi, ikiwa yuko mwanamke yote ambaye status yake iliharibika, kuna mwingine mpaka anafikia kufa ukihesabiwa watoto aliozaa ana wanaume wengi, kwamba ulifanya hivyo mwenyewe ama ulifanywa uhuni, ukaolewa vizuri, kakutesa, kakutimua, ukashangaa tena ukafikiri ni mume mwema, ukaambulia huyo naye ndio kabisa akakusurubu. Watu wanazidi kukuhesabu tu, yalimshinda mume wa kwanza, yakamshinda mume wa pili, yule ayule ni muhuni, kwa sababu hawajui zaidi ya hapo. Ama ni mimi mwenyewe nimeishi hivyo kwa kukata tamaa. Kuna neema ya Mungu inayoshinda.
kufikia ulimwengu wako. Hapa kuna njozi pana. Ukikumbatia Yesu Kristo aliyezaliwa sio tu kwa waliofanya vema mwanzo mpaka mwisho, kama tulivyoona wanawake kadhaa tangu tumeanza safari hii, kuna doa la giza kwa uamuzi wa Tamari unaomulika sana neema ya Mungu, ambayo haikuwa kidogo kumweka kwenye listi ya mama ambaye katika damu yake Kristo alizaliwa. Ikiwa amewaunganisha hao, usikate tamaa ikiwa kuna status zilibadilika kwako, kwa kutenda kwako ama kwa kufanywa na watu zikawa hivyo. Bado Mungu yuko juu ya kile kinachofanyika. Baki kuwa mwaminifu, atakutamka uu mwenye haki. Mungu wetu atubariki jioni ya leo kwa jina la Yesu, amina. Leo tunaro maombi ya pekee. Maombi ya pekee ataomba Dr. Yembe. Lakini ikiwa wako wakina mama, wao tu ndo wanajua status za uchungu walizopitia, kwamba waliwahi kumwazia Mungu vibaya, ama wameendelea kusema mpaka lini itakuwa. Maana wanaona kama zinabadilika, kama zinabadilika. Na wanasema Yesu asante kwa uzoefu wa Tamari. Anasamehe na anatoa neema. Ikiwa anasema Mungu tusaidie hivyo, simama pale ulipo. Na kipekee kabisa, ikiwa uko miongoni mwa hao wanasema Mungu, katika yote niliyotembea mpaka sasa, ninaomba status yangu mwishoni itajwe na wewe kuwa ni mwenye haki. Unajisikia kabisa kwa dhati kusogea mbele. Sogea tu mbele. Bwana akupatie neema, akuondolee hatia. Kuna wakati kabisa kama sio Bwana ungepigwa mawe, ungelikufa. Ungenyang'anywa kila kitu, ungehujumiwa. Na wengine wako kwenye hali hiyo ambayo wamechafuliwa wakati si kweli. Hawako hivyo walivyo, hata wanapofikiria watasafishaje mapito yao. Usihangaike kusafisha ulivyochafuliwa. Usihangaike. Usiteswe na hatia ya yaliyotokea. Kumbatia bado neema ya Mungu. Na neema hiyo inashinda. Kama Tamari ataingia mbinguni katika yote aliyopitia, mbingu ni rahisi sana kwa neema yake. Dr. Yembe ataomba kwa ajili yetu. Wakina mama hawa ambao wamesimama hapa, Mungu awasaidie kwa status zozote zile ambazo watu waliwatendea kuwa. Mungu tu ndiye anayejua. Ama kwa status zozote zile ambazo ni kadhani ndio akili yangu ya juu, kumbe haikuwa sawa na neno la Bwana. Wasisahau kuna neema ya Mungu inayoshinda. Mungu anawatamka kwa wenye haki watakapoendelea kudumu na picha pana kabisa ya Masiha anayekuja. Shikirieni huyo hata kama ni kwa gharama. Shikirieni huyo katika chumba cha mahakama mbinguni atatutaja. Mikrofoni itakuwa karibu sana mama. Tuombe. Pige magoti, tuweze kuomba. Haleluya, Baba na Mungu wetu wa mbinguni. Ni furaha iliyoje jioni ya leo kukupigia magoti, tukitambua ya kwamba bila wewe si kitu chochote hapa duniani. Tunashukuru sana kwa ajili ya Bwana Yesu, mwanao wa pekee uliyemtoa kafa kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuokolewa. Katika jioni hii ya leo tunapenda kushukuru sana ujumbe kutoka kwa Mchungaji Semba. Ujumbe ambao unatuonyesha jinsi neema ya Mungu ilivyo kuu kwetu sisi watoto wako. Yawezekana tulitanga mbali sana na uwepo wako, lakini kwa neema yako umetuvuta na uko tayari kutuokoa. Katikati yetu hapa yawezekana kuna mama fulani, kuna binti fulani alipitia machungu kama aliyoyapitia Tamari. Akaishi kwa huzuni, watu wakimtambua yu mke wa mtu fulani, lakini kumbe yu mjane. Tunaomba Baba Mungu, mtu kama huyo unamjua vizuri
Unatujua vizuri tumeishi maisha gani katika dunia hii. Watu wakitupa lebo tofauti tofauti, lebo mbaya hata kutuona sisi hatufai kwa lolote wala kwa chochote. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo tumepata ujasiri jioni ya leo. Kwamba yeye ndiye kuhani wetu mkuu kule mbinguni, anatuombea usiku na mchana. Tusitange mbali na Mungu wetu. Siku ile ya mwisho tutapata haki zetu. Tutapewa uzima wa milele ulio kweli kweli. Kila mmoja wetu na uchuchumilie wokovu wake, akimwangalia Yesu mwokozi wetu anayetupenda, aliyekufa kwa ajili yetu. Tusiangalie yale machungu ya nyuma tuliyoyapitia, tumwangalie Yesu. Na Yesu yuko tayari, anasema hakuna tena kinachozuia tusiingie moja kwa moja kwake. Anaturuhusu tuende pasipo kikwazo chochote. Jioni ya leo tusaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kusonga mbele katika imani yetu. Na ipo siku haya ya dunia yatapita milele. Nasi tutarithi mbingu, tutarithi makao ya milele hapa duniani, mahali ambapo tutakuwa na Bwana wetu Yesu milele na milele. Asiwepo mmoja kati ya kundi hili zuri la wanawake, kama tunavyotambua ya kwamba mwanamke duniani alidharauliwa baada ya dhambi. Pale mwanzoni Mungu ametuumba vizuri, lakini dhambi ilipoingia imemdharau mwanamke na inaendelea kumdharau mpaka leo. Lakini Yesu, wewe unatupenda. Tuweze kuona jinsi unavyotupenda, na sisi tusizame katika wimbi la dhambi, bali tumtazame Yesu tu aliyekufa kwa ajili yetu. Na hili si tu kwa wanawake, wapo pia wanaume huenda wamepitia nao machungu huko nyuma, na wao pia ni watoto wako. Wasaidie kutambua hilo. Lakini katika hili kundi la wanawake, wengine wako hapa ni wajane kweli kweli, na wengine wapo ambao wametendewa maovu, si wajane lakini wametendewa maovu katika ndoa zao. Wengine ni mabinti, wengine wameolewa na watu wasioamini, wanaishi maisha magumu ajabu. Hata na wale walioachika, Mungu wetu, wana huzuni nyingi katika maisha yao. Wewe Yesu unayeona sirini, unaona shida zao, unaona shida zetu, na uko tayari kutuhudumia. Tupatie imani, tuzidi kusonga mbele hata siku ya ukombozi wetu. Tunaponyanyuka magotini, tuinuke tukiwa na imani ya kwamba umesikia maombi yetu. Na tangu sasa hatutakuwa wale ambao tunaishi kwa huzuni, tunaishi tukijua ya kwamba Yesu wetu anatupenda na anatujali, anatuhudumia, anatupa uhai, anatupa chakula na anatukirimia baraka tele tele. Nasi tuende tukamulike kwa ulimwengu wa giza. Tunatambua ya kwamba kuna wanawake wengi kabisa ambao hawako kanisani, wanaishi gizani, wana mateso makubwa ajabu. Sasa sisi ambao tumesikia ujumbe huu pamoja na nuru yetu tulio nayo, na tukawamulikie hao walioko gizani, na wao waje katika safari hii ya umilele. Tujiunge pamoja tunapomsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawaombea watoto wetu mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, uwe pamoja nao. Watoto wengine yawezekana nao wameingia katika mlolongo wa mateso huko walipo. Labda wameolewa, wana shida kama nini, wahurumie. Na wale ambao wengine wametanga mbali na imani, tunawaombea jioni ya leo ili warudi katika zizi lako kabla mlango wa rehema haujafungwa. Wenye watoto wadogo nao tunawaombea watoto hao wakue na kuwa watoto wazuri, wa mama hao wakiwa walimu wazuri na waume zao kuwafundisha watoto wao. Na siku ile ya mwisho tutashangilia kumuona mwokozi wetu akija kutuchukua. Kuwa pamoja nasi jioni ya leo. Tutaenda sasa katika sehemu zetu mbalimbali. Uwe nasi usiku wa leo, tulinde, ututunze, na kesho utulete tena. Tuendelee kukua katika imani na kumfahamu zaidi mwana wa Mungu. Kwa jina lake Yesu mwokozi wetu tumeomba, amen.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee alivyomtumia mchungaji Semba. Ni karibishe mwenyekiti kwa maelekezo mengine. Mkutano wa wanawake 2021 CTF. Mbarikiwe na Bwana. Pastor Semba, tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya jioni hii ya leo. Sasa tuingie kwenye matangazo. Na katika matangazo tuna mambo kama matatu hivi. La kwanza, tunatamani tungeandaa program kwa ajili ya siku ya Sabato. Maana siku ya Sabato bado ni ya kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuandae program kwa ujumla kuanzia shule ya Sabato.